Tunataka kwanza ibada. Basi watu watoke sasa hapo. Tunajua programu vile tunaanzishanga mkutano. Tuko na wahubiri wa kutoka Nairobi, tuko na mafiki ya Ragosa, tuko na jamii nyumbani, tuko na wahubiri ya nyumbani. Sasa tutashirikiana kama muungano ya matanga ya mzee kijana Ragosa. Beruri subira. Guys, network ikiwatupa inze msitoke, ikikata kabisa tutaend live na tuanze ingine. Network ya huku sikuwa na kamera iko kilia juni simu, plus kuna jua kali sana. So just in case naomba kila mtu tulie mahali ulipo tunapoanza ibada. Thank you everyone. Tunaanza ibada, tafadhali tafuta nafasi ukae taratibu. Asante, tunataka kupata maombi ili tuanze ibada. Na mwalikofu mkuu wa Kenya Church of Africa atuongoze kwa maombi tunapoanza ibada hii. Basi tupate maombi. Tafadhali ni wakati wa maombi ya kufungua ibada. Tufunge macho na tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunasema ni asante kwa utukufu na siku ambayo umetutengenezea huyu ndugu wetu. Umemuita, tunajua hako mikononi mwako. Ibada yake iko mikononi mwako. Kaibarikie, barikia jamii, barikia kanisa yake, barikia na hata wasanii wote ambao wamefika siku ya leo. Hii ibada wakati inapoanza, tuanze na wewe na tumalize na wewe. Na ni katika jina safi la Yesu Kristo aliye mwokozi wetu. Amen. Nimeambiwa kwamba hema ambalo liko hapa ni la watu wa familia. Kama wewe si mtu wa familia, peana nafasi. Kama wewe si mtu wa familia, tafadhali inuka upeane nafasi. Tunataka kwanza, nataka mwimbaji. Tunataka kwanza, nataka mwimbaji atoe wimbo wa kufungua ibada. Njoo hapa mama, tupe wimbo wa kufungua ibada hii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Bwana ana uwezo kunipa wokovu. Kijito cha utakaso ni dhambi kuoshwa umo. Namsifu Bwana ndio nimepata uhuru. Viumbe vipya naona damu ina nguvu. Imeharibu uovu uliodhurumu. Kijito, kijito cha utakaso ni damu kuoshwa umo. Namsifu Bwana kwa hiyo nimepata uhuru.